kuna vikwazo vya kupata hiyo zana ID. Haipatikani mheshimiwa zana ID. Utakwenda, utapigwa dana dana, utakosa. Na vielelezo vyote pengine unavyo. Au pengine unanyima maksudi ni masheha wetu. Na isitoshe basi, kama una hivyo vielelezo, basi ikiwa kunapoteza, ukenda kule waambiwa mashine isome. Sijua isome vipi mashine hiyo. Na utapigwa mateke hayo mpaka uchoke ukate tamaa. Je, mheshimiwa, kwa mambo haya utatuambiaje hiyo kutupa matumaini? Swala la zana ID tunajua kwamba sote kwamba ndio ulikuwa msingi wa tatizo. Na zana ID haifanyiwi ukorofi kwa sababu ya kwamba kuna tatizo. Ndio njia iliyobakia ya wenzetu kupata kubaki katika madaraka. Kwa sababu ukitazama mambo mengine ndio tunasema hayaingii akilini. Kama kweli una kiongozi anayesimamia serikali, anayesimamia utaratibu, mimi niwaulize, nani anayetaka zana ID hapa? Hakuna. Zana ID inakunulia kijio? Eh? Zana ID inakunulia hata kofia? Hakuna. Ha? Hata chupa ya maji ukiwa na kiu, zana ID itakupa? Ile utaka zana ID ni serikali, si ndio? Mimi binafsi sina shida zana ID. Na iliyoweka sharia ya zana ID ni nani? Serikali. Sasa iweje serikali hiyo hiyo irudi ile njama we mwananchi uliowekewa upate zana ID usipate? Kuna mushkeli hapa. Kuna mushkeli mkubwa. Haiwezekani. Katika moja wajibu wa serikali, kazi ya msingi ni kuhakikisha kwamba mwananchi anatambuliwa, anapewa utambulisho wake. Kwa zana ID, kwa national ID yoyote katika nchi yoyote, mwananchi unaipata bila gharama, kwa sababu hiyo ni kazi ya serikali. Ndio maana sisi tunawaambia, na inshallah tutakuja kuonesha mfano, tutaweka hiyo zana ID lakini ya Mzanzibari, sio ya Mzanzibari mkazi. Ya Mzanzibari ndio iliyomo kwenye katiba yetu. Hii Mzanzibari mkazi, hii imeletwa kwa hofu tu ya watu, lakini iliyomo ndani ya katiba ni ya Mzanzibari, na tuna sharia ya Mzanzibari. Na sisi ACT Wazalendo tunaambia inshallah tutakuja kuanzisha utaratibu kila mwananchi apewe nini, kitambulisho cha Mzanzibari, ndio haki yake. Nami niwaahidi inshallah tukiwa hai, na waahidi zana ID hiyo ya Mzanzibari utaletewa nyumbani, kwa sababu ulikuja kuhesabiwa vipi? Si ulihesabiwa nyumbani? Au uliitwa skuli? Au ofisi ya mkuu wa wilaya? Si ulikuja kuhesabiwa nyumbani? Sasa kama ulitakiwa kuhesabiwa ukahesabiwa nyumbani, iweje huwezi kufikwa kupewa haki yako ya utambulisho wa nchi yako?